Bwana Mungu amani. Bwana Mungu amani. Mimi namshukuru Mungu amenipa mzima. Haleluya. Amen. Kwa majina naitwa Lydia Mawia. Saidi ya yote nimeokoka, Yesu ni Bwana. Haleluya. Amina. Mimi nikianza kushuhudia nitashuhudia mpaka kesho kutwa. Haleluya. Amen. Kwa sababu yale Mungu amenitendea ni mengi tena makuu. Haleluya. Amina. Mimi huwa nakumbukanga siku ya kwanza kuja katika madhabahu haya. Kanisa ikiwa kule karibu na barabara kubwa. Haleluya. Amina. Nilikuwa nimepitia changamoto hiyo ilikuwa kubwa. Haleluya. Amina. Nyumbani kwangu, amina. Nyumbani kwetu kwa mandugu zangu, haleluya. Kanisani mahali nilikuwa nashiriki, amen. Kote kwa nimetengwa niko peke yangu. Haleluya. Amina. Nilikuwa nimekaa maisha ya kulia, nikimuuliza Mungu anataka nikufanyie nini. Haleluya. Siku moja nikaamua siendi kanisani, nashinda hapa nyumbani. Haleluya. Nikiwa naomba mchana, nikaona watu wengi wamejifunga kitambaa. Haleluya. Wakati nistuka nikajiangalia hapa nilikuwa ni wapi. Haleluya. Amen. Sikuwa nile wasiwasi, nikamshukuru Mungu. Ninapomaliza hiyo wiki, msichana wangu mkubwa anaitwa Linda ama Riziki. Huwa anazi hapa. Yeah. Akanambia mama, si vizuri ukae nyumbani. Twende kanisani mahali. Nikamwambia ah, naenda mahali gani? Kule kwa Pastor Mwanina aliniita na sikuenda naye na huko. Haleluya. Tukachukua gari na tukashika njia. Haleluya. Kama ukika stage hapo kwa nangaza mahali gani? Yule mzee akanambia mami, nimekuambia mwanzo urudi nje kwa ile kanisa. Haleluya. Wakati nilirudi watoto wangu nikingangatika ile kanisa, nilisikia nguvu zingine, nikaza kama kuna ngozi imetoka ikatoka na miguu. Haleluya. Haleluya. Nilipokaa kiti cha nyuma, namshukuru Mungu, nilikaa pale nikiwa naangalia nikiuliza Mungu maswali. Nilikuwa nakaa, mtumishi wa Mungu nabii akaingia. Alipoingia alikuja akasimama akaniangalia na akapita. Haleluya. Siku ile tulikutana katika lane akaniambia, mwanangu mdogo wangu, ilo ndio jina aliniita, mwanangu mdogo wangu, usibabaike na usiongope vita kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Na wakati aliniambia kwa hakika wale waliniona haki mimi mbele ya Mwenyezi Mungu, nilikuwa nikibasi kati kama hii nasikia siku iko mbele maiko pale. Haleluya. Nimeisha mpaka nimeisha. Haleluya. Kikamata aliniambia, pokea amani ya moyo wako, pokea afya yako. Haleluya. Ninaposhuhudia na mshauri kwa sababu mimi Mungu amenipa afya na amenipa amani. Haleluya. Haleluya. Praise God. Shetani aliamua kuniweka haibu, akaamua kunitamatisha, lakini haya madhabahu si ya kuchezea. Haleluya. Haleluya. Mimi nataka kumtia moyo mtu mwenye ameamua kuja katika madhabahu celebration. Ukija hapo siamini mwanadamu, amini Mungu aliye hai, amini Mungu aliye mahali hapa, kwa sababu mimi nijiunganisha na madhabahu na Mungu akanitendea. Kwa hiyo usivunjikiwe, usivunjikiwe ndugu yangu, barikiweni. Amen.